Mzee. Afadhali nimekuona mzee wangu. Safi, hali yako? Safi kabisa mzee. Bwana, mimi nina swala nyeti sana nataka tuzungumze na wewe. Lakini nilikuwa nataka tutafute sehemu nzuri tukae kwa ajili ya hayo mazungumzo. Tutafute kasi. Hapana, tunaweza kukaa hapa tukazungumza. Sikiliza mzee. Tungepata sehemu fulani classic ambayo tukawa tunapata kinywaji huku tunaendelea na mazungumzo. Mimi na pombe na ugomvi nayo bala. Pombe na nguruwe. Na ugomvi nao siwe mnafiki. Tunaweza kuketi hapa tukazungumza. Basi sawa mzee wangu. Pamoja na wanawake. Vitu ambavyo na allergy navyo ni nguruwe, pombe, wanawake, mademu. Sasa mzee. Ndio. Kwa kweli mimi na jambo zito kidogo. Yule bwana naona bado ananifuatilia. Tena naona safari hii amekuja vibaya. Hakuna kitu kinaniuma mzee wangu kama nimelala ndani kwangu na kuja kushtuka na shangaa jamaa yuko mbele yangu. Tena ananishtua na panga. Unajua nilijikuta natafakari mambo mengi sana. Yaani hakuna kitu kile nishangaza. Yule bwana kaingiaje ndani kwangu. Mimi nimelala nimefunga milango yote. Kila kitu kimefungwa. Lakini aliingia sijui kama jini, sijui ni zimwi, sijui ni mchawi, yani sijaelewa mpaka sasa hivi. Na ndivyo alivyopotea. Ni kama miujiza. Mzee wangu, yule mtu ananinyima amani. Nafikiria nimfanye nini? Mimi nataka yule nimshikishe adabu. Na kinachoniuma zaidi, tukiachilia hilo la yeye kunivamia usiku, ni pale aliponikimbiza na panga tena mbele ya mama yake. Yaani ananikimbiza kama mwizi. Mzee, inaniuma. Ndio maana mimi nataka nimshikishe adabu. Ajue kwamba walimwengu wanayao. Na ndio maana wahenga wakasema heli ya wari na maharage kuliko walimwengu. Lakini ninachokiona, sitaki tugombane na serikali. Sitaki tuingie midomoni mwa watu. Kuna vitu tukivifanya kama anavyotaka kufanya hii, tutajikuta jamii nzima inatuchukia na kutuogopa. Yes. Nimepata idea. Hiyo yenyewe. Mama, nimekuja kujulia hali. Vipi, sasa hivi unaendeleaje? Namshukuru Mungu. Hali yangu sio mbaya sana. Nisamee mama. Kwa sababu kipindi hiki nilikuwa busy kidogo. Ndio maana sijaje kujulia hali yako. Wala hata usijali. Yaani mambo ya kazi yalinibana. Afu nikashindwa hadi kupokea simu yako. Lakini mama, nimefurahi kukuona unaendelea vizuri. Alhamdulillah. Japo kuna shida kidogo. Shida gani mama? Tuna mwanangu. Naomba unijibu maswali nitakayokuuliza. Usinifiche kitu chochote kile. Hamna shida mama, niulize tu. Sawa. Wewe na Twahili mna mahusiano gani? Hakuna zaidi ya kaka na dada tu. Tuna. Yaani kikutazama tu macho yako kabisa hivi, yani kuna kitu unanificha. Yaani ukizidi kunificha mtoto wangu, jua maisha yako na ya Twahili yako matatizoni. Kifo cha Twahili umekishika wewe. Na kifo chako pia umekishika wewe. Na mbona sikuelewi mama, unamaanisha nini? Utanielewa tu. Na maanisha kwamba unaponificha ndipo kifo chako na cha Twahili kitakapotokea na kitawaumbua. Nisikilize tu. Kama una mahusiano na Twahili yoyote yale, yawe ya kimapenzi, yawe ya kirafiki, acha.
Sitaki nisikie una mahusiano na Twahiri. Sitaki kujua uko na Twahiri. Yaani bora nisikie neno hapana. Sijui unanielewa? Kwani mama unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa? Nadhani umenielewa. Maana nimeongea Kiswahili fasaha kabisa. Tulio mwana wa mama, tulio mwana wa mama, tulio abakuru. Kuna watu naona wana shida sana, yani barabanye matatizo. Karibu sana. Topo. Kuna mtu naona na wasumbua, ni mtu mdogo sana. Sasa mtaniambia, nimugeuze kuku au nimugeuze bata au nimufishe sanda au mnataka nimfanye nini? Bakuru. Mtaalamu, mimi naona ni bora tumfishe sanda kabisa. Yaani apotee, asionekane kabisa katika uso wa dunia hii. Mimi niko tofauti kidogo na mheshimiwa hapa. Mimi wazo langu tumgeuze kuwa chizi, ili akipita barabarani watu wajue kwamba ukiwa unachukua mali za watu athari zake ni zile pale. Wewe uje kupita barabarani ukaona chizi wakauliza kafanyaje, ukaambiwa aliba chenu kwa Mwarabu huyo. Nishawahi kuona. Kwa hiyo huyu lazima awe mfano hapa katika huu mji. Baba. Kwa mnataka uchizi. Avue nguo kabisa, tembea barabara. Au ni uchizi fulani ule wa majararani, yeye atita sio ule wa kupita uchi tena. Sawa. Mimi naenda kumfanya chizi sasa. Meona nitamuganga cha kamili. Mtoto wa mazoea, sipendi mazoea. Hata kuwa naimba mapiano kila muda au aimbe singeli. Sasa hiyo utakuwa umempa ajira. Mapiano yana hela. Mapiano na singeli anapiga hela huyo, alafu sisi tumemkomoa. Hilo limekwisha. Bakuru.